Muko fiti? Mimi naitwa Lincoln. People's Inspector General. Mimi ni analyst. Nimesoma kuliko watu wetu wote. Nimegurowea Kiambu. Ushaguni Ukambani. Kwa hivyo mimi nitakuwa mbunge wa Kilome 2027 bila kupingwa mabaunza. Na watu wangu watatoka hapo. Kwanza tunaongea mambo ya bipartisan. Bipartisan kama wameshindwa kuongea. Then mambo ya bipartisan. Wakishindwa kuongea mambo ya bipartisan, sisi wenyewe wananchi tunaweza ongea. It is very simple. Ya pili ni mambo ya madaktari. I don't know ile kitu yote nasemanga shida ya hii nchi ni ya William Samoei Ruto na Gashagwa. For now, hawajalipa daktari miezi tatu. Then, muna expect watu watibiwe na nani? So, mimi nasema hivi, hao watu sababu wamekosa ushuru, ni kama wameamua kuua wananchi. Wanatafuta ushuru, sababu unaona ukingojeka, ukikosa kukula utakufa, ni ukweli? So, utakufa. Ukikufa, wanatafuta ushuru kule mochare. Ukienda huko ukufe, utalipa mochare fee. Hapo ndo wanatafuta nini? Ama na wakupatie death certificate. Hivyo ndo wanatafuta ushuru. Ya mwisho ni pombe. Dakika moja. Ya mwisho ni pombe. Pombe, sijui kama mambo na pombe, William Ruto, hii ni kujifanya wanajifanya. Sababu, William Ruto alisema vijana wasikunywe pombe. Alafu wakaenda wakashika yule mama ambaye alikuwa anatengeneza pombe, ule wakeroche, wakafungua kampuni yake. Nukoli, hiyo si ni kujifanya. Ya pili, wakati kuna operation, hii operation nasikia ni ya pombe, hii ni ya kunufaisha mapolisi. Sababu, mwananchi ndiye ataumia. Uwezi kuja kushika vijana wakikunywa pombe, ili hali aushiki the manufacturer. Mwenye anatengeneza pombe, huyo ndiye anafaa kushikwa. Ya pili, wakati unashika mwenye anakunywa pombe, biashara ya pombe imesaidia watu wengi sana. So kama uko na klabu ya kuuza pombe, mtu wako amekuja ameshikwa pale, amewekwa ndani na ametolewa, tunafaa kuuliza hivi, hii pombe ilitoka wapi? Hii pombe ilikuja na ndege ama ilikuja na barabara? So hii yote ni kujifanya, ni kweli? Ni kujifanya na kuamua kunyanyasa mwananchi. Asante sana. Haya, the last